Karibu Lecture Room Online. Siku ya leo utajifunza kutengeneza matangazo mbalimbali ikiwemo matangazo ya uchaguzi kama hii inavyoonekana hapa. Hatua ya kwanza uta click file, uta click new, uta open. Utachagua papers ambayo unataka. Mimi nataka iwe kwenye International Papers A4. Hapa nitaandikia jina, nitaandika designer. Utahakikisha background content iko white, uta click OK. Ukimaliza utaenda kuirotate karatasi lako ili ionekane kama hivi. Background ambayo nataka niweke kwenye page hii, nataka iwe ya blue, kwa nita click rangi ya blue kwa kutumia paint bucket tool. Uta click itaonekana kama hivyo. Hatua inayofuata ni kuweka shape. Uta click is custom shape kama inavyoonekana hapa. Shape unakuja unazichagulia hapa. Mimi nataka shape hii, nitaichora kwa kuihold kama hivi inavyoonekana. Maana layers zako zote ambazo unazifanyia kazi zinaonekana hapa kwenye layers. Hivi nataka nibadilishe rangi ya hii shape ambayo nimeweka hapa isiwe sawa na background. Ukija kwenye layer shape, kuna kibox na kinaonekana hapa, uta click. Ukiklik utachagua rangi, nataka nyeupe, itakuwa inaonekana kama hivi. Baada ya hapo, na resize vizuri shape yangu kama hivi inavyoonekana, taweka okay. Pia nataka niweke shape nyingine upande wa juu, nitakuja nitaicholea kama hivi inavyoonekana. Tabonyeza move tool kuweza kuresize vizuri shape ya chini. Wewe shape unataka ziwe mbili. Shortcut ya kuziduplicate ni Control J, zitaongezeka. Hii ya juu ndaibadilishia rangi, itakuwa ya blue ambayo imepauka pauka kidogo ili kubalance. Utachukua move tool, itaisogeza kama hivi inavyoonekana. Itakuwa inaonekana kama hivi. Kimaliza nitaenda nitachagua picha yangu ambayo nataka niweke hapa, ni hii. Nitaiclick kwa kuibeba hivi, nitapeleka mpaka kwenye layer ile ambayo nataka nani iwe kwenye page hii hapa. Nikimaliza itaonekana hivi. Kwa tutahakikisha hii picha iko nyuma hizi shape. Kwa utairudisha kwenye shape mbili hizi, itaonekana hivi, picha iko ndani ya shape. Ukimaliza utaenda kwenye rectangle marker tool kwa ajili ya kuweka margin. Utaiselect hivi kama inavyoonekana vizuri kabisa. Uta right click, uta select inverse. Ukimaliza uta add new layer. Nataka margin yangu iwe ina rangi nyeupe. Kwa nitakuja kwenye brush tool, nitachagua rangi nyeupe kama inavyoonekana hivi. Nitaanza kupaka. Nitapaka vizuri kabisa kama inavyoonekana. Baada ya hapo nita click tab ya select, nita deselect. Kideselect itaonekana kama hivi. Kimaliza uta click lighting tool, nitaandika tangazo langu labda ilikuwa inahusu mambo uchaguzi wa serikali ya wanafunzi. Nitaandika hapa uchaguzi wa serikali ya wanafunzi. Ukiona saizi imezidi uta highlight, utapunguzia fonti hapa ili ikae sawa kabisa. Utachukua move tool, utaishusha mpaka hapa.
size hii hapa. Nitachukua tena lighting tool, nitaandika hapa jina la huyu mtu, chagua Amos Yingxiu. Vilevile itabidi uwekee alama ya tiki. Tiki zinapatikana kwenye shape. Ukileti click, shape zitajitokeza. Utachagua tiki, alama ya tiki kama hivi inavyoonekana. Ukimaliza utaenda kuweka kauli mbiu ya huyo Amos Yingxiu, anasema pamoja tunaweza. Utachukua move tool utaishusha mpaka hapa kama hivi inavyoonekana. Ukimaximize picha yako itakuwa inaonekana kama hivi. Uchaguzi wa serikali ya wanafunzi 2019 na 20, chagua Amos Yingxiu. Kauli mbiu yake nasema pamoja tunaweza. Tangazo fupi lakini linaonekana zuri kabisa. Ukimaliza unaenda kulisave. Nataka nilisave. Huko save utakuja utaclick file save as, utachagua option JPEG kwa ajili ya picha, utachagua sehemu ambayo nataka ni save. Utaniletea option ya quality. Quality yangu nataka iwe 12, ta click okay. Kija ukifungua itaonekana kama hivi. Tangazo langu kama linavyoonekana ni simple lakini very clear, linavutia. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa tutorial hii za kujifunza Adobe Photoshop. Asanteni.